isipokuwa tu hawa watu kulingana na vile alivyo, nimeona ni mtu heshima na ni mtu ambaye anatoka kutafuta riziki yake kwa njia ya halali. Inasemaje? 5:82 5:82 Qur'ani. Twende. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hakika safi utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu. Safi ni Mayahudi. Naomba urudie tena. Naam. Ili aweze kukupata kwa njia iliyokuwa sawa zaidi. Hakika safi utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine. Ndio. Kwa Waislamu. Ni Mayahudi. Hebu mpe maiki kakangu. Kaka, leo nimeanza kuifungua Qur'ani. Sijui kama maisha yako, macho yako yashawahi kukumbana na Qur'ani uso kwa macho. Nasema macho yako yashawahi kuiona Qur'ani kwa macho? Ulikuwa unaiona juu juu? Naiona tu venye iko hapo kwa meza. Ushawaiona? Ama ndio mara ya kwanza? Nishaiona kwa kusoma sijaisoma. Hujawahi soma? Asante sana. Lakini unaiona? Naiona. Safi kabisa. Leo hata katika mitandao ya kijamii zipo Qur'ani, mtu ana download anaiona Qur'ani, lakini anasema maisha yake hajawahi soma. Leo inasomwa mbele yako ukishuhudia. Kuna watu hapo wametangazwa kwamba ni maadui zetu sisi Waislamu. Sijui kama umewasikia hao ni wakina nani? Ama arudie? Rudia tena mara ya tatu. Angalia hapo. Twende. Hakika safi utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu. Ni wakina nani? Ni Mayahudi. Mpe Mungu aliyetumba sisi, aliyeziumba mbingu na ardhi, aliyekumba wewe na mimi, na wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Kauli yake inasema hivi: kuna watu wanatangaziwa uadui baina yetu sisi Waislamu. Na wakina nani hapo, kama ulisikiliza vizuri? Baina yenu Waislamu na Mayahudi. Asante. Kumbe kwa mujibu wa Qur'ani kuna uadui ambao uadui huu ni Waislamu na watu gani? Mayahudi. Asante sana. Umesoma mpaka darasa ngapi shuleni? Darasa la 10. Umezidi madarasa 9. 10 wewe umenizidi 9. Mpe sasa amalizie, twende. Inazidi na kusema gazeti zitafika tu tena. Hamisi, kwa upole tu, kwa sababu ndio nimeingia hivyo. Yaani gawanya gazeti, na ingekuwa hela hizo usingeleta hapo. Lakini kwa sababu ni magazeti umekuja na yote yamefika. Sasa taratibu, yagawa taratibu, usiniharibie mkutano. Twende. Inasema twende. Ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Twende. Na utawaona walio karibu. Kwa urafiki na Waislamu. Ni wale wanaosema. Wanasema nini? Wanaosema nini? Sisi ni Wakristo. Hebu mpe kaka. Kuna watu wawili wanatajwa hapo kwamba ni marafiki, wako karibu sana kwa urafiki. Kwa mujibu wa Qur'ani, hawa watu nane. Wale washirikina na Wakristo ndio marafiki. Nimesikia na marafiki. Arudie tena. Sisi hatuna shida bana. Kurudia hata mara 100 tuko tayari kwa ajili ya kumfundisha, hata kama mtu huyu mmoja tu, hata kama akitoka na aya moja peke yake itakuwa imetutosha kwa leo. Lakini tuko tayari kumfundisha mtu aya moja ambaye hayuko tayari kuja kwa ubishi. Aelewe aya moja, kesho 2, kesho kutwa zingine ajiamulie mwenyewe. Inasemaje? Rudia tena. Bayo yuko karibu. Betri, nani yako hapa shekhe? Nani? Inasema ndio. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu. Safi. Ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Full stop. Endelea. Na utawaona ndio walio karibu kwa urafiki na Waislamu. Na utawaona
walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hebu mpe kakaangu hapa. Kuna urafiki unatajwa pande zote mbili, sawa eh? Yeah. Nani na nani warafiki? Kristo na Muislamu. Asante sana ndugu yangu. Yes. Kwa mujibu wa Qur'ani, Waislamu na Wakristo, yeah, sisi si ni kweli ni marafiki? Yeah, ni marafiki. Nyinyi mkiuza sisi tunanunua, sio? Yeah. Sisi tukiuza na nyinyi mnanunua, sio? Yeah. Biashara tunafanya pamoja. Yeah. Huenda hata aliyekuandika kazi si Muislamu. Yeah. Kwani hajaona Waislamu wengine? Lakini kwa sababu wewe na sisi ni marafiki, ndio maana nikakuita kwa heshima, ukaja kwa heshima, kwa sababu wewe na mimi hatuna uadui, lakini tumetangaziwa kwamba Mayahudi ni maadui zetu. Kwa hiyo ukiwa hapo, kwanza jisikie uko nyumbani. Wanaokuzunguka wote ni marafiki zangu. Tuzungumze maneno kwa heshima, tufundishane. Lile ambalo mimi silijui usisite kunifundisha, na lile ambalo wewe hulijui na mimi nisisite kukufundisha, kwa sababu marafiki siku zote wanaelekezana mambo ya sawa, si kweli? Mpendelee, inasemaje? Inazidi na kusema ndio hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao ndio wanavyoni, ni kwa sababu miongoni mwa ndugu zetu wa Kristo wengine wameenda shule, ilo hatukatai, endelea. Na wachao Mungu, kisha ndani yao kuna wachao Mungu, endelea. Na kwa sababu wao wa Kristo, kwa sababu hao wa Kristo hawatakabari. Hili neno akilijua na mnunulia njugu za mbao. Hebu mpe kwanza. Nice popo. Kuna neno limetumika hapo. Yes. Kwa sababu hao wa Kristo hawatakabari. Hilo neno utalijua kwa Kiswahili? Sababu wa Kristo hawatakabari. Nini maana ya kutakabari? Jui. Ndio maana nikaahidi. Yaani ungelijua hilo, yeah, ningekununulia njugu za mbao. Huo unatumia njugu? Natumianga. Asante. Hiyo nalo mpaka utulie. Saidi mwenyewe huyu hapa huyu. Mpaka leo bado. Kwa sababu hao wa Kristo hawatakabari. Bimaana hao wa Kristo hawana kiburi. Yes. Wewe ungekuwa na kiburi, ningekuita ungekuja? Ungekuwa ukana kiburi, ningekuomba uje unisalimie kwa mkono, ungesalimia? Hapana. Lakini kwa sababu huna kiburi, ukaja ukanifanyeje? Kwa sababu wewe ni Mkristo wa kweli. Yeah. Mungu anatambua kwamba hamna kiburi. Yes. Lakini maliza sasa, twende. Malizia kipengele cha mwisho, kipengele chenye utata. Akikubali hapo sawa, twende. Wakijua haki huifuata. Wakijua haki, Wakristo wanaifanyaje? Mpe maiki. Huifuata. Asante sana. Mweke pale mahali petu, tema palipo na wema. Kwa hiyo kwa sababu Wakristo hawana kiburi, wakijua haki huifanyaje? Huifuata. Asante sana. Hiyo ndio Qur'ani kaka wangu, na miongoni mwa maneno yaliyoko ndani ya Qur'ani, miongoni mwao ni maneno kama hayo. Sisi watu tunapenda Wakristo, ni jamaa zetu, tunaishi nao ploti moja, maisha inasonga tukiwa na wao, si ni kweli? Labda kakaangu, katika kukaa kote huko, Yeah, huenda uko na swali ungetaka kuwauliza Waislamu lolote. Tuna dini, siasa hapa hakuna mtu anajua. Aliingia Saidi kwa siasa, ametoka. Sasa tuko naye kwa upande huu. yes. Kwa hiyo hapa masala ya siasa hakuna mtu anajua. Mipira ndio usiseme kabisa, dini tu mawili matatu. Na pia ukiuliza swali, sio kwamba yote tunaweza, la. Yale ambayo hatuwezi, kuna walimu wetu, mashehe zetu hapa wamesimama, lakini tunataraji kwamba watakuja kutusaidia katika hayo maswali. Swali lolote la dini, Swali lolote la dini. lolote la dini. Kwa hivyo, kwa hii kuhani, Ndio. nyinyi mnaamini Muhammad kwamba ni mtume wa Allah. wa Allah. Ni kweli? Je, kwa Biblia Muhammad alitajwa kama mtume wa Mungu? Hapo sijawahi fika.
mwalimu wangu Sheikh Abdul Karim, swali limekuja, ikiwa Qur'ani imesema kwamba Muhammad Rasulullah, kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, je, kwa Biblia ishawaitajwa? Hilo sio lika langu, mwenye lika lake Sheikh Abdul Karim aje hapa, na Waislamu mgeni wetu anaichukua maiki na kuombeni, hata kama uko na haraka, labda ikiwa kwako kunaungua moto, nenda kazime moto, lakini ikiwa ni mambo ya kawaida, naomba utulie. Mwanzo wa mhadhara huu mpaka mwisho kuna dua maalum ambayo tutamwomba shekhe wetu aiongoze kwetu sisi sote na kumwelekea Mwenyezi Mungu. Huenda kwa dua kama hizi Mwenyezi Mungu naye akatutatulia matatizo yetu. Wabillahi tawfik wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hebu mpatie mic rafiki yangu. Anayo. Nikumbushe jina rafiki yangu. Mimi naitwa Fred. Fred. Yeah. Sasa nitakuomba wakati tunaendelea kuzungumza, Yes. I beg of you, loud your voice please. Sawa eh? Yeah. Ongeza sauti, manake kuna record pia zinafanya. Mimi sauti yangu kidogo inasikika, yako kidogo inakuwa iko chini. Sawa eh? Sawa. Sawa kabisa. Kwanza nakushukuru kwa swali ulilouliza. Yeah. Lakini pia nataka nikuelimishe kisomi ya kwamba utabiri huwa hautajwi jina. Kwa mfano, jina Yesu halipo katika Biblia Agano la Kale, halipo. Kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, jina Yesu halipo. Ama lipo? Halipo. Oh, sawa, halipo. Yeah. Lakini utabiri wa Yesu upo. Sawa eh? Yeah. Lakini kuanzia Mathayo, kwa sababu Mathayo, Marko, Luka na Yohana, Yeah. ndio injili ya Yesu, si ndio? Ndio. Kama ni injili ya Yesu, ina maana Yesu tayari kashazaliwa ndio kapewa injili, si ndio? Ndio. Kwa hivyo Yesu amezaliwa, jina lake likawepo. Sawa eh? Sasa turudi katika Qur'an na Biblia. Yes. Katika Qur'ani, Yeah. jina Muhammad lipo. Katika Biblia, kwa kuwa hajazaliwa pale, Yeah. na kulikuwa na Taurati, Zaburi na Injili, jina Muhammad hamna, bali utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upo. 21:13 Isaya ndio sasa. 21:13 Isaya, wacha nimpe salamu. Haya, nishafika hii hapa, inasema Ufunuo juu ya Arabuni. Hebu mpe kwanza huyo rafiki yangu. Biblia inasema ufunuo juu ya nini? Ya Arabuni. Arabuni. Ushaisikia hilo jina Arabuni? Arabuni. Ushawahi kusikia? Si ni Uarabuni huko. Ni Uarabuni. Na kwa imani yako unavyojua Mtume Muhammad katokea wapi? Mtume Muhammad Mwarabu. Ni Mwarabu. Safi kabisa, ni Mwarabu. Biblia inasema ufunuo juu ya Arabuni. Ukisikia neno ufunuo, huwa panafunuliwa nani? Siendelee ndio tuone hiyo ufunuo wa Arabuni. Sasa kabla hatujaendelea, uweze toka darasa la kwanza ukaenda darasa la 4 utakuwa taira. Unatoka darasa la kwanza unaenda la pili. Sasa wewe unataka hiyo Biblia nisome kama gazeti, sifanyi hivyo. Huwa naenda andiko baada ya andiko baada ya andiko. Sasa neno la kwanza ufunuo, ushajua maana yake kabla hatujaendelea chini? Nimeshajua ufunuo. Kwa hivyo kunafunuliwa nini ukisikia neno ufunuo? Ufunuo? Kuna ufunuo tu Arabuni, lakini hawajataja hiyo ufunuo. Sasa naomba msomaji akusaidie, kisha tuendelee hapo. Hebu msaidie, akisikia ufunuo panafunuliwa nini? Amosi 3:7. Kitabu cha Amosi. Amosi 3:7. Ili wewe rafiki yangu, wewe rafiki yangu, ukisikia ufunuo usipate shida. Amosi 3:7 inasema, ndio, hakika Bwana Mungu, sikiliza hiyo, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Biblia inasema Bwana Mungu hatofanya neno lolote bila kuwafunulia. Umesikia hilo neno?
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hivyo ukisikia panafunuliwa, huwa panafunuliwa nabii. Umeelewa bado? Umeelewa eh? Sasa rudia kule 21:13. Ufunuo juu ya Arabuni. Ndio, juu ya Arabuni. Kwa hivyo ukisikia Arabuni pamefunuliwa, huwa pametoka nabii pale Arabuni. Endelea. Ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala. Hiyo sasa maneno nasema ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala, sio utalala, no, mtalala ni mtu zaidi ya mmoja. Mutalala. Endelea. Enyi misafara ya Wadedani, enyi misafara ya Wadedani, waleteeni wenye kiu maji, waleteeni wenye kiu maji. Enyi wenyeji wa nchi ya Tema. Tema, unamjua Tema ni nani? Mpe. Tema ni mtoto wa 9 wa nabii Ismail. Ismail ni mtoto wa Ibrahim. Ibrahim alimzaa Ismail. Ismail akazaa mmoja katika watoto wake anaitwa Tema. Tema mahali alipoishi sasa hivi panaitwa Madina. Yani Biblia tumeisoma sisi, historia yake yote tunaijua sisi. Tema mahali alipoishi, yani ukisema si kweli, mimi nakupa andiko tu, ni mtoto wa Ismail. Na kwa mlango wa Ismaili ndio aliyotoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa mlango wa Ishaka ndio alitoka nani? Yes. Ubarikiwe. Kwa hivyo hapo wanaambiwa watu wa Tema waende wakawalaki watu wanaokimbia. Ukiendelea ile andiko linasema wanakimbia mbele ya upanga uliofutwa kwa upinde, yani ni watu wanakimbia vita. Kwa Waislamu hawana shida na hiyo historia, kwa sababu ni kisa maarufu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu walitoka Maka kuelekea Madina, wakalala pale kwenye pango, mwishowe wakapokelewa pale Madina. Wakati huo tayari Waislamu walikuwa tayari wameshatangulia Madina. Hiyo ni historia wazi kabisa ambayo sisi Waislamu tunaifahamu. Ni historia ya Mtume Muhammad. Hiyo ni historia ya Mtume Muhammad. Okay. Sasa mimi nimeona kuna madam pia ameketi pale. Mimi nataka nikupe zawadi tu wewe, alafu pia niongee na madam. Sawa? Nipe. Zawadi nakupa 3:11 Luka. Kitabu ni mimi nataka nikupe zawadi tu. Huyu kasema atakunulia njugu. Mimi nakupa zawadi. 3:11 Luka, alafu tuongee na madam pia. Haya, inasema 3:11 hii hapa. Ndio. Namuonyesha maandiko matakatifu kabisa. Ndio. Inasema akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbele. Hebu mpe mwenye kanzu. Kanzu ni nini? Kanzu ni nguo. Ipi? Ni nguo inayovaliwa. Ipi hiyo? Hiyo umevaa hiyo. Kama hiyo. Wewe kumbe unajua. Kwa hivyo mwenye kanzu, wewe kanzu unayo nyumbani? Sina hata aina yoyote. Una mpe, maliza. Mwenye kanzu mbele. Angalia Biblia inasemaje? Mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu. Mpe tena maiki huyo. Biblia inasema kama hauna kanzu upewe nini? Kanzu. Na wewe rafiki yangu umesema hauna nini? Sina kanzu. Sasa nataka nikupe kanzu. Sawa uko tayari kuchukua kanzu? Kanzu. Niko tayari nikielewa. Unajua lazima uelewe maandiko mzuri, uelewe Qur'ani mzuri. Very good. Yeah. Anayempinga Mungu siku ya mwisho anaenda wapi? Naenda jehanamu. Very good. Ukifuata maamrisho ya Mungu siku ya mwisho unaenda wapi? Naenda peponi. Ubarikiwe. Leo wewe hapa Isiri barabarani, ukitembea ukaona noti ya 1000 imekanyagwa, watu hawakuiona, wewe ukaiona, utaiokota ama utafikiria? Nitaachana nayo. Utaachana nayo? Utaachana nayo? Njugu za 20 tu ulikuwa unazitaka, utaacha 1000? Wewe si muongo. Nilikuwa naitaka aje. Yeye ndiye ameniambia ataninunulia njugu. Angekununulia ungechukua, ungekataa? Mimi sijamwambia ninunulie njugu. Sawa, angekununulia ungechukua, ungekataa? Mimi si amenunua. Si ni zawadi amenipea. Ungechukua, ungekataa? Ningechukua kwa sababu sambao tu unachukua. Je, 1000 utaacha wewe? 7:26 Mathayo. Wacha kwa niongopea.
Kitabu ni cha Mathayo. Usijifanye rafiki yangu mjanja wa chura wa kurukaruka bila bukta na mechi una. 7:26 Mathayo, acha nikusaidie hapo. Inasema. Naam. 7:24 tuanze mwalimu. Naam. Inasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu. Yesu anasema kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Utakuwa ni mtu mwenye akili. Yaani ukisikia ya Yesu kisha ukafuata utakuwa na akili. Endelea 26. Inasema na kila asikiaye hayo maneno yangu. Ukisikia mambo ya Mungu ama ya Yesu asiyafanye kisha usiyafanye atafananishwa na mtu ndio mpumbavu. Mpe rafiki yangu, kati ya mwenye akili na mpumbavu unachagua nini? Mwenye akili. Ubarikiwe. Biblia inasema kama hauna kanzu upewe nini? Upewe kanzu. Na wewe umesema hauna nini? Sina kanzu. Very good. Ili uwe mwenye akili lazima uchukue nini? Mwashe Mike, mbona umezima Mike? Unajua nini? Hii kanzu unaichukua kama umeelewa. Unaichukua kama umeelewa. Umeelewa haya maneno. Sasa kwani ukichukua kanzu ukivaa unakuwa nani? Sijakataa, lakini unajua nini? Lazima uelewe. Kuna hapa dini mbili. Kuna Ukristo na kuna Uislamu. Mimi sijakwambia uvae kanzu uwe Muislamu. Sijakwambia hivyo. Sijakwambia hivyo. Unajua point unakuja nayo, mimi naielewa kabisa. Unaielewa Na mimi nakuelewa vizuri. Mimi nakuelewa kabisa. Mimi zaidi. Sasa ndio maana nasema kuna dini mbili hapa. Ndio? Kuna Biblia na kuna Qur'ani. Hii Biblia imebeba manabii tofauti tofauti. Kwani Biblia ni yake na nani? Biblia. Umesema kuna dini mbili. Sina wa Kristo. Kwani Biblia ni ya Wakristo? Biblia. Sisi wa Kristo tunatumia Biblia. Mimi mbona nimeweka hapo naisoma? Umeisoma kutofautisha Biblia na Qur'ani. Si ya Wakristo Biblia. Lakini umeiweka hapa. Wacha wewe, kama kuna Mkristo yote hapo nyuma anaweza kunithibitishia mimi Biblia na Wakristo waketi pale. Sio huyu tu. Sio Wakristo. Lakini kotini hapa maandiko si ya Wakristo. Ndio maana nakwambia dini yako si ni Qur'ani. Wacha nikusaidie rafiki yangu, usipate shida. Ufunuo 22:9. Wacha nikusaidie. Usipate shida. Usipate shida. 22:9 Ufunuo. Twende msomaji hapo. Inasema 22:8-9. Naam. Nami Yohana ndio ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo. Sasa huyu ambaye anajiandaa kuingia asikie kibano hicho kwanza. Endelea. Na hapo ndio nilipoyasikia na kuyaona nalianguka safi ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo safi. Naye akaniambia, endelea, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako, endelea, na wa ndugu zako manabii, maliza, na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Hebu kinyanyue. Wale wanaoshika maneno ya kitabu hiki, hebu kinyanyue. Aya, maliza sasa. Msujudie Bwana, mpe. Biblia inasema wale wanaoshika maneno ya Biblia wamsujudie nani? Wamsujudie Bwana. Kwa hivyo watu wa Biblia wanatakiwa msujudie nani? Bwana. Kama wewe ni mtu wa Biblia unamsujudia Mungu? Unasujudu vipi? Hivi? Unasujudu vipi? Zinasujudu jinsi mnavyosujudu. Vipi? Kwani hujui? Msijui. Wewe nionyeshe. Wewe umesema ni mtu wa Biblia wewe. Mimi ni mtu wa Biblia. Unasujudu vipi? Sijakuita, nionyeshe babu kibano hicho. Vile unavyosujudu msikitini. Sisi msikitini huwa tunapeleka paji la uso mpaka nchi sakafuni. Wewe pia unafanya hivyo? Si Biblia imesema tusujudu Mungu. Sawa, wewe unafanya hivyo? Haya, nionyeshe hapo. Onyesha, mpe mic huyo, onyesha. Unajua tu wenye wewe. Na ukinionyesha tunakuita Hasani. Wewe unajua venye wewe inakuwa. Mimi najua, onyesha. Kwani unaonyesha mfano ambao unajua? Unajua kwa nini nakwambia uonyeshe? Unajua kwa nini? Wacha nimuulize Mungu. Huyu namwambia aonyeshe kwa sababu hii 1:14 Malaki. Hii msomaji hauna hii 1:14 Malaki na ila kufuki. 1:14.
inasema, nikiacha nitapata dhambi. 1:14 Malaki inasema mwalimu. Naam. Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya. Rudia. Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya. Mpe anayedanganya anapata laana za nani? Napata laana za Mungu. Wewe umedanganya? Mimi? Si nimekuambia ukweli. Haya, tuonyeshe. Takbir! Wewe mwashe maiki, mbona umezima? Hapana, maiki iko sawa. Haya, nionyeshe babu kibano hicho. Yaani ukinyonyesha tunakuita Hasani. Unajua nini? Sijui. Kitu unajua haufai kuonyeshwa kwa sababu kitu unajua. Biblia inasema, Biblia inasema ya kwamba sijaribuni hizo roho kama zimetokamana na Mungu au mnadanganywa, kwa sababu na alaaniwe mtu mwenye kusema uongo. Sasa mimi ninashuku na wewe kwamba wewe wapata laana za Mungu na mimi sitaki ulaaniwe. Sasa kama unasema kweli, onyesha. Mimi siwezi laaniwa kwa sababu ninajua nafanya hii. Sasa ninafanya. Sawa. Watu washaelewa. Tusibakie mahali pamoja. Sasa kama nataka nimpatie madam hapa kidogo nimsalimie. Sasa rafiki yangu, kitu gani kinachokuzuia wewe? Kama ukweli unauona kwa mbali kwamba haki ni ile pale, usiifuate hiyo haki. Kitu gani? Kuifuata. Mimi naifuata kwa sababu Biblia inasema tufuate haki. Biblia? Haki gani hiyo? Kufuata ni Yesu alikuwa anavaa kanzu, sawa? Kama Waislamu, sawa? Yesu alikuwa na sujudu, sawa? Yesu alikuwa na tawadha, sawa? Kama kina nani? Kama nyinyi. Wewe unafanya hivyo? Kanzu sina. Sawa, unatawadha? Unatawadha kama Yesu na Waislamu? Hapana. Kwa nini? Kuna mtu anataka kumsaidia? Hapana, mimi nikawa peke yangu. Kwa sababu kwenda peponi ni peke yangu, si mwingine. Ni kweli. Ni kweli. Kwenda peponi ni peke yako. Hakuna mwenye atanisaidia kwenda peponi. Safi. Sana. Kwa hivyo umeshajua ya kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu, umeshajua? Hapana. Alikuwa nani? Alikuwa Mkristo kwa sababu injili alikuwa Mkristo. Yaani wewe rafiki yangu wewe, mimi hii elimu naipata kwako. Ukisikia Yesu Kristo maana yake nini? Yesu Kristo maana yake nini? Ni anointing. Very good, anointed one. Maana yake nabii au masihi. Kwa hivyo ukisikia Yesu Kristo ni Yesu aliyepakwa mafuta. Ni kweli? Ndio. Kwa hivyo Kristo ni cheo cha mtu, sio nini? Ni cheo. Sio nini? Sio dini. Kwa hivyo hapo ulipo hauna nini? Mimi? Mimi niko na dini yangu ya Ukristo. Andiko. I need a verse in the Bible. Msogeze Biblia huyo. Nipe andiko moja tu nibatize. Na wewe ukinibatiza mimi kanisani. Nakupenda sana kule. Mimi nitakuwa choir master. Alafu mtachagulia. Shena nini kwa mimi nichague jina gani akinibatiza huyo? Akinibatiza mimi nichague jina gani? Yohana. Kule kanisani kule. Mimi nitakuwa ile choir master wa kufundisha watu kuimba nyimbo. Macho ya Bwana ni makali sana. Macho ya Bwana ni makali. Jiunge na walevi ulewe pombe. Sema lete moja moto moja baridi. Chungulia dirishani hakuna mtu. Washa sigara yako uvute haraka. Nunua peremende uondoe harufu. Lakini hayo yote Mungu anaona. Nauliza macho ya nani ni makali sana. Wale akina dada Mary sasa. Wallahi Muislamu kwa Muislamu sema alhamdulillah, raha sana. Neema ya Allah hii kazi mtihani sana. Rafiki yangu. Unayo andiko katika Biblia ya kwamba Ukristo ni dini ya Mungu nibatize? Katika Biblia? Unalo andiko? Hata kama hujui ni andiko gani, wewe nukuu yanasemaje hayo maneno? Nukuu tu, nitakusaidia. Unajua kitu moja ni hii.
Kwa Biblia haijasema ya kwamba mimi ni Mkristo, lakini inazungumzia about Ukristo, inazungumzia kuhusu Wakristo. Ukisikia neno Wakristo, maana yake wafuasi wa Yesu. Sasa wafuasi wa Yesu walikuwa na dini. Hiyo dini hiyo inaitwaje? Hiyo dini sisi ni wafuasi wa Kristo. Hata mimi pia. Kwa hivyo mimi pia Mkristo. Sasa tuna dini, hiyo dini inaitwaje? Wewe ni mfuasi wa nabii. Mfuasi wa mfuasi wa Muhammad. Sawa? Na wewe ni mfuasi wa nani? Wa Yesu. Ambayo dini yake ilikuwa ipi? Dini yake? Sasa alikuwa Kristo. Kristo maana yake mpaka mafuta. Wewe shakubana hapo ulipo, hata uwezi kutatabu. Mimi nataka kidogo ule mshirani ule. Naona kuna rafiki yangu mmoja aliye Muslim au Christian, walivaa kofia. Kristo. Sasa naja kwa mama. Kwa hivyo kabla sijampatia mama maiki, kwa sababu safari yangu ilikuwa ni ndefu sana. Habari gani? Sogea kidogo hiyo. Karibu sana dada yangu. Kwa majina unaitwa nani? Mary. Karibu sana. Je, uko na swali lolote katika mkutano wetu siku ya leo? Paris. Okay. Paris, sawa. Uko na swali lolote dadangu? Yes. Tafadhali uliza. Naomba unielezee naomba unielezee jinsi Allah aliumba mbingu na nchi na ardhi. Mbingu na ardhi. Jinsi Allah alivyoumba mbingu na nchi. Sawa kabisa. Kwanza dadangu, karibu sana katika mkutano. Hili swali wauliza sio kana kwamba hana majibu. Mimi ni mzoefu sana na mkutano kama huu. Nimeanza dawa nikiwa ni mdogo sana mpaka umri nilionao. Hili swali anauliza kwa sababu huenda akawa anategea kutoa maandiko mawili ndani ya Qur'an. Lakini kwa kuwa mimi mamangu ni msomi wa kisayansi pia na nimefundisha shule secondary school mbalimbali, labda hujakutana na mimi kwenye muhadhara. Alhamdulillah, kule Kwale kuna shule inaitwa Matuga Girls Secondary School, nilikuwa nikifundisha pia kule. Kwa hivyo hoja wanaoeleta na kupa andiko moja kwanza, alafu nisikie hoja utakaokuja nayo, kwa sababu ushajua mahali unapoenda. 11:7 Qur'an. Wajua lazima nimshtue kwamba nishajua mahali anapoenda. Wala usipate shida. Inasema ba'udhu billahi minash shaitani rajim. Na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi. Kwa siku sita. Na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Haya mpe. Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa siku 6. Wa kana arshuhu ala alma. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayyam wa kana arshuhu ala alma. Anakujibu ananibibu. Dada, naomba swali hilo nikuregeshe kwako. Kwa mujibu wa Biblia, Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa siku ngapi? Nimekwambia unielezee uumbaji wa Allah, sijakwambia unirejeshe kwa Biblia. I have come here to ask you a question. You ask me if I have a question. I asked a question. Teach me. You are the teacher. Okay. Yes. Sawa. Kwa mfumo huo wewe si mwanafunzi wa Yesu. Yesu alikuwa akiulizwa swali, wakati mwingine naye anauliza jibu lipatikane. Chukua maiki bado. Meniko taratibu sana dada. Wala si mtu wa kelele. Yesu, wewe unaonekana si mwanafunzi wa Yesu. Lao ungelikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Yesu alipokuwa akiulizwa maswali wakati mwingine na yeye alikuwa anarudisha swali ili jibu lipatikane. Kweli si kweli? Wewe sio mwanafunzi wa Yesu. Mimi si mwanafunzi wa Yesu. Nakwambia wewe na kuotesha kidole kwako kwamba wewe huenda si mmoja katika wanafunzi wa Yesu, kwa sababu wafuasi wa Yesu ama mwanafunzi wa Yesu kikweli kweli anaangalia Yesu kafanya nini. Yesu katika maisha yake
kuna kipindi anaulizwa maswali kisha naye anarudisha swali. Kweli si kweli? Sasa wewe unarudisha swali kama Yesu ama kama sikuelewi. Wewe umenipinga kwamba mimi si mwanafunzi wa Yesu, nikasema sawa. Sasa mimi nimerejesha kwako kwamba wewe huenda ikawa ni mwanafunzi wa Yesu ama mfuasi wa Yesu. Katika wafuasi wa Yesu wanatakiwa wajifunze kwa Yesu. Yesu alikuwa akiulizwa swali naye pia anauliza muda ule ule. Kweli si kweli? Sawa sawa. Sasa nijibu basi. Sasa basi subiri sasa. Tunaenda polepole. Kwa hivyo tumeenda polepole. Kwa hivyo nielezee ubanji wa nimekutolea andiko ndani ya Qur'ani. Aliumba kwa siku 6. Wewe unasemaje? Na yeye ndiye aliziumba mbingu na ardhi katika siku 6, na kiti chake cha enzi kilikuwa juu ya maji. Wakana arshuhu ala alma, ili akufanyieni mtihani, ajulikane ni nani miongoni mwenu mzuri zaidi kwa vitendo. Na wewe ukisema, nyinyi hakika mtafufuliwa baada ya kufa. Wale waliokufuru husema hayakuwa haya ila ni uchawi ulio wazi. Hoja ni nini? Unajua natafuta hoja katika uumbaji wa Mungu. Ile swali kuuliza lazima kuna hoja ndani yake. Hiyo hoja ndio mimi nasubiri. I want to understand how Allah created the heavens and the earth with the details. That is what I want to understand. Okay. Yes. Basi ni hivyo tu peke yake. Basi kwa siku 6. Katika siku 6. Nini aliumba? Aliumba ardhi kwanza ama akaumba mbingu kwanza? I want to understand the details. Hebu tufahamishe alifanyaje? Tufahamishe wewe. Mimi nimekuja kukuuliza swali. Wewe tufahamishe. Mimi nimekupa andiko ndani ya Qur'an. Wewe tufahamishe. Qur'an inafaa kukua wazi. Sasa ukiniambia aliumba ardhi na mbingu katika siku 7. Katika siku 6. Katika siku 6. There are mountains, there are many things. So I want to understand the details. Hebu mpe mic. Waislamu, huyu majawabu analo ufukoni. Mimi nimemwambia kabisa lengo la kutoa ile andiko, anataka kututolea andiko. Madamu usipoteze muda. Hilo andiko ambalo nataka kutoa kuunganisha Qur'an, nitoe. Mimi nishajua kwamba kuna andiko la kwanza utatoa la uumbaji wa Mungu, kisha atoe andiko la pili ionekane kana kwamba kuna ikhtilafu ndani ya Qur'an. Ndio lengo lake. Sasa tayari nishakusoma tangu mwanzo. Usipoteze muda kwa sababu nishajitambulisha. Mimi ni mzoefu wa mjadala. Na kama kuna itilafu si basi itatue, kwa sababu inaonekana wewe you know what I want to say. Takbir. Tatua basi. Sunana sasa. Simwambia. Afadhali usizunguke mbuyu. Wewe nenda tu kwenye pointi bana. Kuna hapa hivi na hapa hivi. Je, hapa inakuwaje? Hii ikhtilafu inakuwaje? Haya, toa lile andiko la pili ambalo nataka kutoa ndani ya Qur'an. Nataka kutoa andiko na unalijua wewe ni msomi, toa hilo andiko alafu nielezee. Kwa hivyo wewe hulijui? Silijui. Haya, mpe. La yadri wala yadri annahu la yadri. Sende huko. Sawa. Hajui na hajui kama hajui. Na sio kwamba eti andiko halijui. Andiko tayari amenukuu mahali, tayari iko tayari kulitoa. Sasa anajifanya msomi. Kwanza uelewe. Katika uumbaji, sasa nakuleta kwa imani ya Kiislamu. Katika uumbaji kuna vitu vitatu. Kuna imani ya Waislamu, na kuna imani ya wanasayansi, na kuna imani ya Wakristo. Vitu vingapi? Vitu vitatu. Tunavyoamini sisi ni tofauti kabisa na mnavyoamini nyinyi na wanavyoamini wanasayansi. Kuna vitu vitatu. Sasa sisi Mwenyezi Mungu anasema aliumba mbingu na ardhi katika siku 6. Sasa sikiliza dada, usomi na ukuletea. Kwanza unatakiwa uelewe, ukisikia siku kwa Mwenyezi Mungu sio siku hizi za usiku na mchana. Tafundisha tu. Nilimwambia bibi mwalimu, ukisikia siku ya Mwenyezi Mungu sio siku hizi usiku na mchana, kwa sababu ili kuwepo usiku na mchana lazima kuwepo kitu kinachoitwa sun, lazima kuwepo kitu kinachoitwa earth. Rotation of the earth, both day and night. Mzunguko wa dunia kunapatikana usiku na mchana.
Sasa wewe unapoleta imani lazima uangalie ni imani ya namna gani unaileta, kwa sababu ukisikia Mungu aliumba mbingu na ardhi katika siku 6, ukileta siku hizi ni hizi ambazo tunazo sisi, sio kweli. Siku za Mwenyezi Mungu ni tofauti na siku zetu sisi. Kwanza mpe maiki hapo, unaamini hilo ama uamini? Umenielezea, nimefurahia, asante. Sikuwa najua hiyo. Takbir! Mpe tena. Unaona? Kwa hivyo kwanza ajue ni siku tofauti. Usisikie Mungu aliumba mbingu na ardhi ukaona ni kama hii 24/7. Monday mpaka sio hivyo. Ni tofauti kabisa. Lazima kuwepo na jua, lazima kuwepo na dunia. Mzunguko wa dunia panapatikana usiku na mchana. Sehemu ambayo panakuwa na mwanga wa jua panaitwa mchana. Sehemu ambayo hakuna mwanga wa jua panaitwa usiku. Sasa Mungu anaumba mbingu na ardhi, bado hajaumba jua, hajaumba mwezi, ndiyo mwanzo anaanza kuumba mbingu na ardhi katika siku 6. Ni siku tofauti na hizi ambazo kwamba tuko nazo duniani leo. Mpe mic. So ni tofauti. So how can you describe that day? Kwa sababu it's not 24 hours. So what is it? I just want to understand. Oh, nataka tu kujua. Yeah, just to understand. Haya, Sheikh Idris. Naam. Kuna leo amekubali kwamba hakuwa anajua. Yaani katika maisha yake mimi nilivyoanza kumfahamu leo ndio siku ya kwanza kukiri kwamba kuna jambo kumbe hakuwa anajua. Na huu ni ushindi wa Islam. Waislamu takbir. Alikitonga jo.